Jinsi gani nimeweza kupata viewers 1000 ndani ya siku tatu wakati na subscribers watatu? Yes, unaweza kuona hii ni viewers 1188, lakini video ina muda wa siku tatu tu, na ukiangalia total of subscribers ni watu watatu ndio wamesubscribe channel yangu, lakini hao hao watu watatu wameweza kupata viewers 1000 na 200, lakini pia watch time ni 1000 ni masaa 4 na dakika 4, na subscribers ni watatu peke yake. So unawezaje? Na ukiangalia hapa chini nimepost video mbili tofauti, na moja nikaiongezea viewers na nyingine nikaiacha. Unaona hii hapa ina 1.1k viewers na ndani ya siku tatu, lakini hii na viewers watatu ndani ya siku tatu. Kwa unaweza kuona kwa ni hii hapa nimeiongezea follow ya viewers, lakini hii hapa nimeiacha ili kuweza kutengeneza utofauti. Na unaweza kuangalia kama unahisi labda ni kitu ambacho, na hawa ni real time, ni real YouTube viewers. Unaona mpaka huku wanahesabika, unaona mpaka huku YouTube wanawafahamu kabisa, your channel got 1160 viewers in last 28 days, ndani ya siku tatu. Sawa, ndani ya siku mbili na viewers 1660, na hawa wanajulikana kabisa na YouTube. Kwa ni viewers ambao ni harare, kwa wale ambao sijatumia bots, sijatumia kitu chochote kuongeza followers, kuongeza viewers, isipokuwa tu ni nitumia njia sahihi ya kuweza kuongeza viewers. Kwa kama ni msanii, una mziki, unataka kupata viewers, una ni mfanya biashara ama kampuni, unataka kuongeza viewers katika video zako, basi hakisha una check with us. Namba zetu ni 0622 5789 77, nafikiri itakuwepo pia kwenye video hii hapa chini. So karibu sana, mimi naitwa Mr. Nicholas.